Asante Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sasa nakwenda sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kumpokea mgeni wake. Naomba wasanii tuendelee kujiandaa. Tutakuwa na nafasi nyingine tena ya kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika mapokezi haya ya Rais wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Kikundi cha ngoma, naomba tuwe tayari. Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye ndio anaingia hapa uwanjani. Naomba sasa tusimame tuungane na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kumpokea Rais wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Wote tuliopo hapa uwanjani na maeneo jirani mnajulishwa kuwa wakati wa heshima ya mizinga 21 tuwe na utayari, na mizinga hiyo haina madhara.